Kwa mchezo yupo ange ni Toto Show, dada huyu ambaye naye pia vile mwili wake ni wa wastani. Kwa ajili ya kuweza kutimizana na mzingira pale wachezaji wawili, namuona Salano Kevin wakijaribu kumfunza kazi ama ni kujaribu kupata mawili matatu kutoka kwake huyu. Na yupo pia vile Victor Lisamula wanamuondokea sasa kuweza kumruhusu kumjengea mazingira tulivu kwa mchezo wa soka kutitigwa. Ni mabadiliko mwenzangu Mike Mugosha Were kabla ya mabadiliko. Jana kuna jezi namba 8 atakuwa anatoka akiingia jezi namba 22 mgongoni. Ndio Elvis atakuwa anatoka Elvis kwa ajili ya kuweza kwenda kuketi kitako na kufuatilia shughuli kwa utulivu ama kwa taratibu. Kwa sasa ni mfupi wa kimo huyo na kwenda kwa kasi mfano wa digidigi. Wacha tuone kazi atakayofanya uwanjani teenager huyu. Kimo chake kinanikumbusha mchezaji mmoja.